yani rafiki yangu mguu yani ulikuwa aje huko huko kwako yani sasa eh rafiki yangu mafikiro yangu ni kama yako tunavyofikiria wewe nakwambia sasa ile swali kaniuliza unajua hadi ni deni sasa leo ndio ulikuwa ninakuja tuje tulitimize rafiki yangu swali gani hilo ulikuwa niuliza ulio kaniuliza kati yangu na yako gani ndefu kumbe swali hilo rafiki yangu mimi rafiki yangu nilikwambia yangu mimi ndo ndefu bana wewe hukuelewa yangu ndefu nakwambia yeye anaridhisha mke wangu yani hadi anguka chini yangu ndefu sasa anaridhisha mke wangu mimi naridhisha watu wote hapa dunia nzima tumisha mimi unyo na cheki mimi yangu ndo ndefu lakini unyo mimi na kuwa tulia tulia yangu na hapo mimi ndo yangu ndo ndefu yangu ndo ndefu nataka tupimishe leo mimi na kuwa nakwambia mimi watu wote washaiona mimi yangu ndo ndefu cheki mimi navua ujue cheki angalia yangu ndo ndefu mwana nifue navua nifue mwana nifue hii hapo uiona angalia gani ndefu mimi yangu